Mume wangu, najua nimekukosea, lakini naomba unisamehe. Kosa dogo tu ndio nafanya unihukumu kiasi hicho babangu. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Naomba unisamehe basi. Kosa langu la kwanza tu. Alafu kitu chenye hujakishuhudia babangu. Love, sijalishuhudia. Love, hii ni mara ya pili sasa, na si mara ya kwanza. Hapa ndani saizi unajikuta umemuoa kila mtu saizi. Yaani saizi kila mmoja unajikuta unamuoa hapa ndani. Hiki kitu unachokifanya kitakuja kukutokea pwani. Alafu sijui ukajikuta huko ndani unamiliki kila mtu. Mimi uniwezi. Si unanielewa? Mimi mwenye long time ago, tangu 90 hiyo. Mimi mwenyewe uniwezi. Huwezi kunipangia mimi masharti hapa ndani. Tulia hapo. Nishakujua. Jua liemu niachie basi. Nini hata sauti yangu tumeshinda kuitambua kweli? Nani? Kwa nini unajizoesha kabla ya wakati wako wewe? I say, sister, no, unanipanda kichwani sasa hivi sio? Unamnyoshia nani kidole? Unaniweza wewe? Unaniweza na kuuliza? Unaniweza na kuuliza wewe? Na ndio maana mademu unawakataa. Kila nikiwaelekeza mtaki. Unielewa? Kwa nini? Mbona mimi mgani najizua kufanya vitu vya ajabu lakini unalazimisha nifanye vitu vya ajabu? Kwa nini sister? Unajua sister ndio nikupasue, nitakuja nikupasue sister. Wewe, umpasue nani? Taniwa mama. Yaani mtoto ananichanganya. Yaani kuna vitu fulani unanipa hapa na pagawa. Yaani mpaka najisi nimesahau shida zangu. Kweli. Yaani zaidi ya ukweli. Yaani nikwambie kitu. Mama wewe ni mtamu. Yaani sijui sukari sio sukari, asali sio asali. Yaani unanichanganya, unanivuruga, yaani kuna mtu anaita mama. Mbaya hiyo. Mbaya wapi baby? Yaani kikweli mimi nashindwa kujielewa kabisa sometimes nikiwa na wewe. Kwa nini? Nikwambie kitu sasa. Unajua ni yaani nikisema linganisho wanawake hapa duniani hakuna maana ya kulinganisha naye. Yaani mtu umenyooka. Yaani akitoka mama unafuata wewe. Wacha. Nikwambie kitu sasa ambacho kijua. Nikiambiwa nikutajie sifa zako wewe, hata nipe karne 100 siwezi maliza. Bana Antonia. Nakutaniaje baby? Serious. Yaani ni mwanamke bora kuliko wanawake wote. Yaani kuna muda ninapataga hivi. Yaani kwa nini baza yake ulikuwa kabla yangu? Napataga hivi sana. Achana na ibada. Sio niko naye. Ninapenda yeye. Sasa mimi si ninaiba ila yeye halali. Alafu kuna muda mnashikana kabisa, afu mimi naona gani najikazaga tu basi, lakini Mungu unaniuma. Ila sio mbaya. Kwa sababu akamchukua samaki alafu kaleta kwa mpishi. Acha sitompike tumkange ni kukaange. Afu mtafuna Sasa mimi napataga hivi pole hapo mshiga chef ametaga mume wangu akaa chumbani na faida na yeye. Hata faida si lazima nimuite, si unajua tena. Faida kwa nini? Mtu mwenyewe anifikishe kwa kwanza na maana kufuata yeye. Ili kweli simtaki. Kweli mimi nitakwambia ni vipi. Mimi nakupenda ndio maana niko na yeye. Kisa na kweli. Papi.
Vipi ndugu yangu? Nyama hapa. Okay. Leo nimekuja hapa kwa amani kabisa. Sitaki shari, sitaki malumbano, sitaki migogoro ya aina yoyote. Sijui unanisoma. Unajua kuna story moja nataka nikupe. Sawa? Ya bwana shamba moja hivi mshamba ambaye alilima shamba alafu akatokomea. Alienda mbali. Unajua tena? Kwa sababu sisi wazee wa zamani tunaelewa hiyo vitu. Kwa mdogo wangu sikiliza kwa makini. Alipolima ile shamba akupalilia. Mazao yakaota. Ilivyoota mazao kikaja kutokea kitu kimoja hata wahenga wamekisema. Sawa? Ukicheka na nyani unavuna maboa. Nanchanganya mwanzo tunachanganya. Nataka roho nipe style fulani hivi, mbinuko ni mguu mmoja juu, mwingine chini afu nazama katikati hivi yani. Kigeni bidali. Hebu tukoelewa tutoke ni mtu. Sio taniwa. Hiyo simangu inaita. Ati simangu afu tuendelee na mchezo. Nimsikilize. Afu tunaizima kabisa chini wasisumbue. Kavipi izime? Sawa. Baby. Mashallah. Shindo hilo. Wife. Na leo katika pitapita yangu nimekutana mashamba mengi sana. Nimeona mashamba mengi. Sio nielewa mdogo wangu. Sasa nikanapiga mahesabu. Haya mashamba yote yaliyopo haya ni kama ya yule bwana shamba ambaye nimekwadisia mdogo wangu. Kwenye hadithi fupi ambayo imetoka hapa. Sio umeelewa? Sasa na mimi nimeona mdogo wangu kuna shamba ambalo na wewe umeingia. Afu nikasema hapana, yule pale mimi damu yangu mdogo wangu. Siwezi kukubali akauke kwenye ile shamba kwa sababu ile shamba ambalo umeingia lina mbolea nyingi. Sijui unaelewa? Hapa kama anashinda kuelewa. Umezungumzia habari ya bwana shamba. Umezungumzia habari sijui za mwanamke. Mbona anashinda kuelewa? Unazungumzia kitu gani hapa? Alafu kwenye mazungumzo yako nakusia kabisa unaniita majina ya ajabu ajabu. Yaani kulingana na hivi vimo imekuwa shida. Unashindwa kutofautisha? Kan, hii chupi ya nani? Hii chupi ya nani? Hujasikia? Chupi ya nani? Kitu ambacho kijui mpenzi wangu ama kufanya surprise. Hiyo ni surprise yako mke wangu. Sio mimi nakupenda sana baby. Kwa hiyo nikaona sio mbango ete surprise. Surprise. Kwa umekosa vitu vingine umeona uniletee chupi. Zawadi. Kwa nini hujanipa muda wote? Mpaka mimi naenda kuitoa mfukoni. Hii chupi sinaonekana kabisa imevaliwa hii. Baby, hii chupi ni ya mtumba kitu ambacho ukijui. Alafu nikasema hivi baby, kwa sababu unanifurahisha kitandani baby, nikaona sio mbaya mke wangu kuletea zawadi kama hivi. Au hujaipenda? Au hujaipenda sema nikuchukulie nyingine? Wewe kwanza unanichukuliaje? Unanichukulia kawaida eh? Ninavokaa naenda garagara hapa kitandani na kukupa unachokitaka. Unajua bibi, sasa ngombe kitu kimoja. Mimi nafanya kwa mapenzi tu. Sio umeelewa? Nikasema uenda hata blaza akufanyie vitu kama hivi. Kwa ngasema ngoja nikuchukulie baby kitu kama hiche.
Utafly afu unakuja una mind kweli baby, ina make sense. Baby bwana, usifikie huko, usifanye mtu kama hivyo. Hii zaidi yake pembeni, nitakupata baadaye basi. Nini wewe? Unazungumzia kitu gani? Wow. Ni vizuri kwa sababu wewe ni bwana mdogo, mtoto wa juzi, kwa huwezi kuelewa. Ila kifupi ni hivi. Yule mwanamke ambaye mnakimbizana huko yaani mnaweka tantalila nyingi, mnajicholesha na nini, mnafanya mambo ya ajabu ajabu. Kifupi. Boy hapo umeniona? Mimi ndio yule. I see. My wife. I see. Sasa kuamini kwamba njia nazopita mimi naona napita. Ina maana bingo nazopita mimi naona napita humo. Anyway, wewe huna chochote cha kunifanya. Yule mtoto mimi namfukuzia na mimi nampenda sana. Si unanielewa? Kama unavyonijua. Mimi mwanamke nikishampenda ni lazima niruke naye. Icheka pembeni. Kilaisi tu ni kweli. Alafu chupenye isi ya mwanamke kabisa imevaliwa. Mwanamke mwenyewe anaonekana hajui kuoga. Kuna kitu ambacho sikupi mimi wewe. Nisikilize wewe. Namchiti bwanangu ambaye ni kaka yako. Natenga muda wangu kwa ajili yako. Alafu nakuja tu unaniambia sijui chupi, sijui nini. Wewe. Basi unatakaje? Kwa sababu kila kitu nimeshakueleza kwamba hii nguo baby, mimi nimekuletea zawadi mpenzi wangu, fly enjoy. Lakini mwisho wa siku wewe unakuja kuniambia mwanamke. Hivi kweli baby kuna akili kweli mimi nichukue nguo mwanamke niweke kwenye fangu nikwambia baby. Usiwe hivyo bana baby. Afu mimi sijakuzoea hivyo. Bana mchana chupi bana mtu mmoja. Wewe. Usinichanganye, mimi sio mtoto mdogo sawa? Nisikilize wewe. Ninavotoa mguu wangu hapa, usinijue. Fanya kama hujawahi kujuana vile sawa? Kishando tu. Yaani hapo nachokiongea chote wala sikuelewa. Umebwabaja maneno mengi sana. Yaani hapo naongea yanaingilia huko inatokea huko. Yanaingilia huko inatokea huko. Mimi kama kawaida unavyonijua. Mimi mwanamke nikishampenda wasiwezi kumwacha. Halafu mbona kama yote mapembe saizi? Unaota mbawa saizi? Yaani kisa tulizaliwa na mama moja, baba moja. Tunalingana vimo. Unashindwa kutofautisha. Unashindwa kujua kama mimi ni nani. Yeah. Umesema vyema mimi ni kishando. Lakini angalia sana hicho kishando kisije kikushandua. Take care my brother.
Kwa nataka tusijuane, si ndio? Sasa nasema hivi. Kama nataka mimi tusijuane, mimi naomba blaza kila kitu. La sivyo tudiktari ndani ya mzigo. Wewe mwanamke. Baby. Mwanamke bwana. Yaani kisa chupi tu. Tunagomana kisa chupi. Yeye bwana nivulia nguo na date na kakangu afu mimi si mind wa nini? Yeye atembea na bro afu mimi na date naye. Mimi si mind wa nini? Vitu vingine kama kuchitiana tu. Sasa tunasema kitu gani? Kwani mimi nitamuoa? Ache mchezo bwana. Mimi shia data. Haya kama swala chupi pembeni na yeye kitajiona baadaye, discuss baadaye. Ni anipe mzigo niendelee. Chapa gawa. Wewe. Nilienga ngome kwa ndoto zangu, msingi wake ulikuwa ni wewe, lakini upepo ulivuma kwa ghafla na ngome yangu ikaanguka kabisa. Machozi ni rafiki yangu sasa, kila usiku yananiita kwa jina. Moyo wangu umelala hauamki tena, mapenzi yamekuwa wingu la huzuni. Nilikupenda, lakini umeacha mashimo moyoni. Ulikuwa jua, ulikuwa mwezi, sasa ni giza, baridi kali. Ulikuwa dawa kwa majeraha yangu, sasa ni wewe unayoniumiza. Je, ulikuwa ukweli au ndoto ya mchana? Hey bro! I'm so happy. Long time no see bro. Yeah. Kuna deke kweli brother. Unajua huku kuna vibonde na vimilima. Nimepanda, nimeshuka, nimepanda, nimeshuka. Yaani mpaka nafika hapa brother. Nashukuru Mungu kwa kweli brother. I'm so happy to see you bro. Lakini mimi kuna nilonileta huku brother. Kama unavyojua, ni mwaka jana tu nimetoka kumaliza chuo. Na kule kijijini maisha yamezidi kuwa magumu, vibaya mno. Alafu mbaya zaidi ni kwamba nimekosa kazi, lakini nikawa na plan B. Hapa ili niweze kufaulu kwenye mitihani yangu yote miwili, ni bora niende wapi? Mjini. Na mjini penyewe sasa hakuna sehemu nyingine ambayo naweza kufikia, maana sina ndugu. Ni brother Hans. Nipo kwenye gari, akili na roho. Nifikie kwako tu. Sasa naomba kivyo vyote vile, naomba unipokee. Usijali. Kwanza karibu sana. Unajua maisha ni kusaidiana. Kuna leo na kesho. Leo nitakuwa na maisha mazuri, lakini kwa siku nitaferi, nitayumba kwenye maisha yangu. Lakini wewe ukawa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Utanisaidia sana kwenye maisha yangu. So, maisha ni kusaidiana. Sawa? Kwa hiyo kuhusu hilo mantao. Karibu sana.
Usiwaze mimi. Najiona ni mwenye bahati sana kukutanishwa na mtoto mweupe kama wewe siku ya leo. Lakini mpaka hapo nahisi ushaelewa nini namaanisha. Ila nina ajenda nyeti sana ya kuongea na wewe. Isiwe kesi sana. Mimi najua pa kukupatia. Nitakutafuta kwa muda wangu. Okay. Akija Malaika utamwambia kama naondoka. Ila naona nyuma imenona sasa hivi. Imenona, lakini bro, nikikuangalia tu kwa macho kawaida naona kabisa kawaida tu, usijali. Niko poa kabisa, yaani niko fresh kabisa. Kikubwa kwanza tufike nyumbani, mengine tutaongea mimi na wewe. Sawa? Sawa bro. Let's go. Okay? Nilimwona akitabasamu naye, macho yangu yakaangaza ukweli wake. Ndani ya moyo kuna kilio cha mwanzo, mapenzi yangu yakagunguka kama jani gumu. Nalia usiku na mchana, moyo wangu umevunjika vipande. Wewe kumbuka unasoma, unakula huko ndani bure, unakunya bure, unafanya kila kitu bure, hata mia yako hutoi. Yaani unafanywa vitu vyote hivyo huko ndani na bado unaita vimbwanga huko ndani. Unaona haitoshi, unaenda kutongoza mpaka wanakionzia. Mimi ngajua kitu kikubwa, yani sijui kitu cha maana. Hivi navyo ni vitu vya kumind. Wewe, narudia tena, natoka leo, nikirudi sitaongea tena na mdomo. Mbavu wewe. Ulikuwa dawa kwa majeraha yangu, sasa ni wewe unayoniumiza. Je, ulikuwa ukweli au ndoto ya mchana? Je, bro, leo naomba nikujuze kitu, ila nitaanzia mbali kidogo. Unajua wahenga waliwahi kusema kwamba ukubwa wa mtu unatafsiriwa na mafanikio yake, na kuthibitisha hilo kuna mifano ya watu ambao tayari wameshafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kama wakina Elon Musk, ni mfano hivi. Ila kuna wale wenzangu na mimi ambao tulifeli. Unahisi tulifeli kwa sababu ya kupungukiwa maarifa kama wakina Elon Musk, au tulifeli kwa sababu tulishindwa kutafsiri maana nzima ya mafanikio? Narudi bro, mara ya kwanza nilipokuja nilikukuta katika hali ambayo haiko sawa, lakini hivi leo nimeweza kulithibitisha tena hilo. Bro, haupo sawa. Naomba niambie ukweli, ni kitu gani kinakusumbua? Naamini na uwezo kukusaidia. Karibu. Mrembo, karibu. Kumbe ndo mhusika wapo. I say, bora umekuja mwenyewe. Yaani ni mara ngapi nakwambia nakupenda. Yaani leo mwenyewe ukisikia ndege ananaswa kwenye tundu bovu, ndo hii sasa.
Umejileta mwenyewe. Utaniambia nini leo? Ndio mhusika ndio. Kwanza ningejua kama wewe ndio mhusika wa hapa, nisingethubutu kuingia ndani, kwa sababu jinsi ulivyo na hizi takataka zako zote mnaendana. Alafu mbona king'ang'a sana we kaka? Mbona king'ang'a sana? Isa, wanaume ni mgumu sana. Yes, mgumu sana. Na ndoa isikie tu, ndoa uione kwa mwenzako, lakini ukiipa nafasi ya kutakora kuishi na mwenza, inahitaji ujasiri sana. Uwe shupavu na uwe pia na subira. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Naamini kabisa sikuwa hapa kimakosa, na pia naamini na uwezo kukusaidia. So please, ukiona kuna wasaa umefikia na mimi nikusaidie, nipo kwa ajili hiyo. Isa, relax. You know what I mean? Relax. Ikifika muda wako utafahamu kila kitu. Sawa? Sawa. Hivi sio dadako alivyokuambia hujamuelewa? Sina kuuliza wewe. Sio dadako alivyokuambia hujamuelewa? Hivi alikuita nani siku ile? Maana kada wa kienyeji vile. Jina la Kibokolo ndio jina langu. Nicheke nenepe nune na mume mjini. Kumbe ni Kibukulo. Kumbe ndio maana sio muelewa, kwa sababu jina lako lenyewe lilivyo kama la mitishamba. Sasa nakwambiaje? Sijui unanielewa? Kama tundu zako utasikia ni ndogo, naomba usitanue, unisikie. Marufuku kunifuatilia, kwa sababu mimi na wewe hatuendani. Ukijiangalia jinsi ulivyo, kwanza type za wanaume wafupi mjini sasa hivi hasipo. Alafu wewe tuheshimiane. Sijui umenielewa? Tuheshimiane. Maana yake type ulokuwa nayo wewe na wanaume wa mjini, uoje baka utakiwa. Kidogo afadhali ungekuwa mrefu, ungeendana na mimi. Hivi kwa akili yako usininyoshee kidole wewe mpumbavu wewe. Sijui unanielewa? Tena naomba utulie na hizo ndevu zako kama stiliwaya. I say, mimi nilishakwambia. Mimi nikishampenda mwanamke, huaga nimependa. Na hapo umekuja leo, usifike umekuja tu kwa kawaida. Yaani umekuja hapa ni mambo yangu yale. Utaniambia ni yani vile vitu vyangu ndio vinafanya kazi. Nilimwona akitabasamu naye, macho yangu yakaangaza ukweli wake. Ndani ya moyo kuna kilio cha mwanzo, mapenzi yangu yakagunguka kama jani gumu. Nalia